naam ni siku nyingine tena tuko hapa kukupa taarifa za uhakika taarifa za kuaminika hii ni dili midia ni sehemu sahihi ya kupatia taarifa hizo

la at lili tv moja kwa moja ukienda katika mitandao hiyo nokutajia e, unatupata kwa majina ambayo hayo nimeweza kukutajia sasa Nisikuchelewesha tuende moja kwa moja kwenye taarifa kamili ambayo tumepata usiku huu. Hii ni taarifa ambayo inahusu shirikisho la mpira miguu eh, Tanzania TFF lakini pia Dar es Afrika lakini pamoja, pamoja na shirikisho la mpira barani Afrika Kafu. E, eh, kulikuwa na taarifa ambazo zinavuma kwamba eh, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania alijaweza kumwalika eh, viongozi wa Dar es Salaam Afrika kuweza kuhudhuria mkutano wa Afrika, mkutano huo wa 44 ulio wa Kafu uliofanyika jijini Arusha ulioandaliwa na shirikisho la mpira Uh, shirikisho hilo la mpira kafu barani y afrika sasa taarifa hizo zimekuwa zikizagaa katika mitandao ya kijamii uh, na lawama zikielekezwa kwa shirikisho la mpira nchini tanzania tff kwamba wao hawajaweza uh, kumwalika viongozi wa daramang afrika lakini dao, viongozi wa afrika wao wenyewe waieleza kwamba wao hawakualikwa kwa sababu eh, tuliona pia viongozi wa simba tumeona kama babla CEO aliweza kuhuzulia mkutano huo na watu wengine pamoja na wandishi wa habari lakini hatukuona uwakilishi kutoka a afrika lakini viongozi wa yanga wao wamesema kwamba wa hawakualikwa lakini hawakutaja kwamba nani ambaye hakualika na ilikuwaje wao walichosema tu kwamba sisi hatujahuzulia kwa sababu hatujaalikwa sasa shirikisho la mpira miguu tanzania imetoa taarifa rasmi kuhusiana na kile ambacho kimetokea usiku huu ambapo sisi tumepata mwana moja moja tukushirikishe tukuletee hapa na uweze kujionea kile ambacho wameleta lakini hii taarifa unaweza kaenda pia katika ukurasa wao wa Instagram e, wa shirikisho la mpira nchini tanzania andika pale katika mtandao wa Instagram utaona kile ambacho wameshea na wewe lakini kama huna muda huo basi endelea kufuatilia hapa na kusikiliza kile ambacho tutakuletea kazi yetu sisi kuhakikisha kwamba wewe unapata hizo taarifa e, muda wote ule ambapo zinapokuwa zinatokea <coughs> sasa mimi nakwenda kusomea barua kama ilivyoandikwa kwanza imeandika taarifa nasema kwamba shirikisho la mpira wa miguu tanzania tff linaomba wadau kupuuza taarifa potofu zinazosambazwa katika mitandao ya kijamii kuhusu mialiko ya mkutano mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu afrika kafu uliofanyika jana nchini tanzania mkutano huo wa 44 wa kafu uliofanyika jijini arusha uliandaliwa na shirikisho hilo na, na tff ilikuwa mwenyeji wajumbe wa mkutano huo wametajwa katika katiba ya kafu na walialikwa wengine, we, wengine nao wanaalikwa wa, wana na shirikisho hilo na sio tff kama ilivyopotoshwa eh, nafasi ya tff ilikuwa ni kutafuta mgeni rasmi wa kufungua mkutano huo si vinginevyo uh, ukiondoa kamati ya ndani ya maandalizi yani maana loli eh, LOC Uh, washiriki wengine wote walialikwa na kafu kwa hiyo kamati ya ndani ya maandalizi ambayo inajulikana kwa kifupi lock yenyewe iliandaliwa na tff kwa hivyo tff hakuhusika na kumwalika mtu kushiriki mkutano huo zaidi ya kumtafuta, uh, kumtafuta uh, ambaye ni, ni mgeni rasmi

mkutano huo wa 44 wa kafu uliofanyika jijini arusha uliandaliwa na shirikisho hilo na tff ilikuwa mwenyeji wajumbe wa mkutano huo wametajwa katika katiba ya kafu na walialikwa wengine nao walialikwa na shirikisho hilo na ctff si kama inavyopotoshwa nafasi ya tff ilikuwa ni kutafuta mgeni rasmi wa kufungua mkutano huo si vinginevyo ukiondoa kamati ya ndani ya maandalizi yani loki washiriki wengine wote walialikwa na kafu yenyewe kwa hivyo ndivyo wao wanavyomaliza kwamba watu wote waliohudhuria mkutano huo walialikwa na kafu wenyewe kwa maana kwamba shirikisho la mpira barani afrika kualika kwa hivyo ndivyo mambo na afrika ni taarifa kutoka shirikisho la mpira nchini eh, kuhusiana na kile ambacho kimetokea kulikuwa na taarifa mbalimbali zikizagaa katika mitandao ya kijamii kwamba kwa nini viongozi wa yanga wajahuzulia ya, ya, ya mkutano huo na viongozi wa Yanga wenyewe wameeleza kwamba wao kwa sababu sasa majibu yametolewa kwamba eh, shirikisho la lenyewe halikuwa na izini ya kumwalika majukumu yake yalikuwa ni mawili tu jukumu la kwanza liakisha kuandaa kamati e, ya maandalizi ya ndani ambayo ni loki jukumu la pili ni kumwandaa mgeni rasm e, mgeni rasmi kwa hivyo sio e, sio kazi yake kuweza kuandaa atashiriki nantashiriki atoshiriki kwa hivyo, hiyo hiyo ndizottarifabao tumekuletea kutokana na hilo hapo shirikisho la mpira miguu tanzania imekuwa na msuguano na klabu ya klau afrika kwa muda sasa toka e, msimu huu e, unakaribia kuanza Kam, e, kama unavyojua siku chache wiki chache zilizopita shirikisho hilo la mpira kupitia kamati yake ya maadili liliweza kumfungia mse, msemaji na afisa habari wao e, bana haji manara msemaji mhamasishaji haji manara kwa kifungu cha miaka miwili kwa kwa kosa la, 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 akukauzanakukwaruzana na na rais wa shirikisho la mpira d tanzania waleskaria pale mkoani arusha ambapo yanga ilikuwa inacheza dhidi ya uh, uh, coast union katika uh, kombe la fainali la Ah, uh, lakini pia manara aliweza kupewa adhabu nyingine pia baada ya kupewa adhabu hiyo alipewa pia uh, fine ya shilingi milioni ishii iweze kuzilipa lakini pia kutokutumikia mpira ndani ya nje ya tanzania kwa shilingi kwa muda wa miaka miwili lakini mambo yameenda tofauti kidogo baada ya kupewa azabu hiyo tumeona siku a mwananchi afrika ikicheza na Vipers united tumeona pia manara alikuwepo pale katika hiyo shughuli ambapo yeye alikuwa kama mc na kuweza kuwatambulisha wachezaji wa afrika wale wapya na wale wa zamani baada ya hapo pia tumeona tumeona kabisa Uh, tumeona kabisa uh, shirikisho la mpira miguu Tanzania TFF pia kupitia kamati yake hiyo hiyo na kuweza kumshtaki wale skalia pamoja na rais wa timu hiyo uh, engineer Harris Saidi. Uh, kwa hivyo unaweza kuona kuna mgogoro uh, kati ya shirikisho la mpira uh, na klabu ya Simba Afrika kuna uelewano uh, baina ya hao wawili. Lakini kwa sasa sisi kama Red Media tuna tunakuletea kile ambacho kimetokea. Hatuna cha kuongeza wala cha kupunguza. Hizo ni taarifa ambazo tumezipata. Shirikisho la mpira limezungumzia hivyo kwamba wao hausiki na kualika kwaiyo ni swala la kufuatilia je nani aliweza kualika sasa na kwa nini yanga haikuweza kualikwa tumeshafahamu kwamba shirikisho la mpira barani afrika ndo linaalika labda tujirizishi sasa kwa nini shirikisho la mpira alikuweza kumwalika eh, viongozi wa darasamanga afria kwa sasa hatuna chaziada tukutane katika wakati mwingine bye. bye.